Kama tulivyofahamu kwamba tumepata msiba, mwakilishi wetu wa Channel 10 Iringa Daudi Mwangosi amefariki dunia jana kwa inachosadikiwa kupigwa na mabomu katika vurugu za Chadema katika kijiji cha Nyololo mkoani Iringa. Channel 10 tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mwakilishi wetu huyo Daudi Mwangosi. Daudi Mwangosi amekuwa mwakilishi wa Channel 10 kutoka tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2006 kwa anakuwa anatuletea stories na tunamlipa kutokana na zile story. Ndio maana tunasema ni mwakilishi, sio mwajiriwa. Lakini kama mnavyofahamu, sisi wote ni ndugu. Channel 10 ni ndugu yetu, ni mwandishi wetu kutoka 2006, tulikuwa naye bega kwa bega kutupasha habari kutoka Iringa na kwingineko ambako walikuwa wanakwenda. Kwa kweli hili ni pigo saa kubwa sana kwa kampuni, pigo kubwa sana kwa wanahabari na pigo kubwa sana kwa jumuiya yote ya Tanzania na nje ya nchi. Kwa kweli Channel 10 sisi kama kituo tunaomba kuwepo na uchunguzi huru wa nini hasa kimetokea. Toka jana tulikuwa tunaendelea kuwasiliana na polisi, na wao wametutaarifu kwamba leo uongozi wa polisi umekwenda, na pia kuna wataalamu wa mabomu kutoka jeshi la wananchi wameshakwenda kule kwa ajili ya kushughulikia kuona hasa chanzo cha kifo cha Daudi Mwangosi. Kwa wakati huu tunaendelea kuwasiliana na watu wenzetu wa chama cha waandishi wa habari wa mkoa wa Iringa, ambao sisi Channel 10 kwa kushirikiana na Press Club ya Iringa na Mbeya ndio tutashughulikia msiba wa Daudi Mwangosi. Tumekubaliana wote Channel 10 kama kituo ambacho alikuwa anafanyia kazi, tutakuwa nao bega kwa bega toka siku ya jana ambayo amefariki mpaka tutakapopumzisha. Na kwa mujibu wa taarifa za awali, Daudi Mwangosi ambaye amezaliwa mwaka 1972, ameacha mke na watoto wanne, amezaliwa Tukuyu mkoani Mbeya. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa za awali kwamba Daudi Mwangosi atatarajiwa kuzikwa Tukuyu mkoani Mbeya. Lakini lini anazikwa inategemea na uchunguzi unaoendelea juu ya chanzo cha kifo chake. Kwa hiyo haya masuala yakikamilika, ndio mazishi ya Mwangosi yatakapoweza kufanyika na tutatoa taarifa ni lini. Mimi kama muhariri nazungumzia kwamba hizi vurugu hazipendezi, kwa sababu wanaopoteza maisha ni wananchi wa kawaida. Kama mnaona vurugu za Morogoro, waliopoteza maisha ni wananchi wa kawaida. Vurugu za Iringa, amepoteza maisha mwananchi wa kawaida, lakini still pia ni mwandishi wa habari, kitu ambacho pia ni kibaya. Kwa mimi nadhani tu serikali, dola pamoja na vyama vya siasa vipange utaratibu mzuri wa kushughulikia haya matatizo, ili tuache kupoteza maisha isivyokuwa na sababu. Tunapoteza maisha isivyokuwa na sababu. Tuna kila uwezo wa kushughulikia masuala yetu kwa njia za amani. Hatuna haja ya kutumia nguvu, hatuna haja ya kugombana. Kwa hiyo tu ni wito tu kwa wanasiasa, kwa vyombo vya dola na sisi waandishi wa habari, tushughulikie masuala yetu kwa amani, kwa sababu yanayopotea maisha ni ya watu wa kawaida ambao hawahusiki. Mwangosi alienda pale kama mwandishi wa habari kutuletea matukio, matukio yake sasa tumempoteza kwa njia za kinyama kabisa ambazo zinatisha. Kwa kweli zinatisha. Kwa hiyo hiki kitu hakikubaliki, kisiendelee. Tufike mahali, tufikie mwafaka. Tanzania hii iendelee kuwa na amani. Sasa tunaanza kuwa na hofu hata waandishi wa habari kuanza kufanya shughuli zetu. Kwa kweli tunakaa katika mazingira magumu sana.